tu naomba na wasi watu wa Kilifi na zile kaunti zingine. Kwa sababu hii chakula ni ya hii mgokani ya ule mkulima mdogo. Mziweke bei juu sana ya license. Hata ya mahindi, hata nyinyi mkiuza samaki zetu hapo watu wa Kilifi mkikuja kuuza samaki zenu, atuweke hiyo bei juu ya license. Kwa hivyo tungetaka ikue kidogo kidogo. Ndio ule mkulima mdogo, ule mtu wa chini mwenye kona shamba yake ya Miraa akipeleka mgoka yake Mombasa, afinyiriwi sana. Juu ukiweka license juu atauza na hataweza kununua hata kukomboa boda boda ya kupeleka huko. Kwa hivyo nawasi na wale wengine makaunti zingine, mgoka sio dawa mbaya, ni ya kuleta andas ya kuweka mtu ridho, ndio hata akifanya hesabu yake anakuwa ako macho. Kama kuna kitu imesaidia hii public ya Mbere North ni mambo ya Miraa, sababu tumetoka mbali na mahali tumevika, sasa tumevika mahali hata sisi wenyewe tumejisaidia sana, na tunaona mambo imechange. Hata mambo ya Mamboma imechange, na imechange juu ya hii mambo ya Miraa. So tungeomba kama vile amesema hao watu wa Kilifi na wale wanataka kuongeza konti ambaye ni ya kuweka watu wetu wasifike huko kuuza Miraa, tungewaomba tafadhali wacha tukae kwa vile ile bei ile ilikuwa license zinalipwa mbele, wasiongeze mambo ya license, sababu wakiongeza hata sisi tutakuwa na shida ya kwenda huko. Na tumesema hata hao wakilete sile vitu yao wanauza huko kwetu Mbere North, tutafurahia sana na tutawafinyiria. Kwa hivyo wacha wakae hapo na wasiongeze mambo ya license.